muanze kunizoea. Kwa sababu, hata mimi, najipanga kuwazoea. Ndio? So, kwa sababu, tunataka kujenga Kenya moja. Hatutaki Kenya ya vurugu. Hatutaki Kenya ya vita. Hatutaki Kenya ya chaos. Tunataka Kenya ya amani, tupange maendeleo, Kenya isonge mbele. So, mimi nataka nishukuru sana viongozi wote walionitembelea hapa, waliotembea pamoja na mimi. Tumetembea hapa Migori, tunawapenda sana. Nyasaye ukuedhu, Mungu wabariki sana na tunawapenda sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba so